Wakati kwaya mtakatifu Kizito KMK inafanya maandalizi ya kurekodi albamu ya 10 volume 10, kamati ya maadhimisho, wakati huo ikiitwa kamati ya ufundi, ilikaa na kujaribu kufanya tathmini ya albamu ya 9 ili kuona aina na makundi ya nyimbo kwenye albamu ya 9, namna ambavyo yalifanya kazi, namna ambavyo kwa lugha nyingine tunasema yaliperform kwenye ile albamu, kusudi kuona wapi pa kurekebisha, kuboresha katika albamu ya 10 na nini kilichosababisha ile albamu ya 9 ikapokeleka vizuri sana, ikaenda juu sana, ili kiweze kuenziwa na kutumika kama darasa kwenye hii albamu ya 10. Yale makundi ya nyimbo za albamu ya 9 yaliyotathminiwa, lilikuwemo kundi moja muhimu sana la nyimbo zinazofundisha maadili, ambazo zilikuwepo nyimbo mbili ambazo zilifundisha maadili kuhusiana na malezi ya watoto. Wimbo Chozi la Damu wa Bernard Mukasa na Kazi ya Baba na Mama wa Synod Grace Zephrin Mutafungwa. Baada ya kutathmini hivyo, kamati kaonelea ni vizuri kwenye albamu ya 10 pia uwemo angalau wimbo mmoja wa maadili. Kwa hiyo kamati ikampa majukumu mwalimu kiongozi wa wakati huo Bernard Mukasa kutengeneza wimbo wa maadili, lakini sasa si tena maadili kuhusu malezi ya watoto, bali maadili kuhusu uhusiano mwema kati ya mume na mke, kwa kuwa uhusiano wa mume na mke ndio unaotengeneza mustakabali wa familia nzima kwa ujumla. Na wimbo huu sasa maana yake ungeenda kuwazungumzia mume na mke kuliko baba na mama. Wimbo ulirekodiwa, wimbo huu sasa ulikuja kwa jina la Zege la Familia kwa sababu ya maudhui yake yaliyokusudiwa. Ulirekodiwa pamoja na nyimbo nyingine za volume 10 mwezi Februari mwaka 2007 katika studio ya Malaika, ambayo wakati huo ilikuwa yalipo makutano ya barabara za Ali Hassan Mwinyi na Mwai Kibaki, chini ya fundi Jonathan Rigo, ambaye wakati huo alikuwa tayari amekwishaanza kuvuma sana kwenye tasnia hii ya sound engineers. Na kipindi hicho pia organisti Fredolin Mshobozi ndio alikuwa amekuja juu kwa kweli, na watu walikuwa wanasubiri kuona kazi yake ya kwanza kwenye albamu za mtiririko mkuu wa kwaya ya Mtakatifu Kizito. Wimbo Zege la Familia, ingawa haukufanikiwa ku vijana sikizo wanasema kuhiti au kuhiti kwa kiwango ambacho Chozi la Damu ambao ni wa watoto kwenye albamu ya 9 ulihiti, lakini bado ulifanya vizuri sana na ulisababisha mijadala kwenye vyombo vya habari na mijadala mahali mbalimbali, ambapo watu walikuwa wakijadili mahusiano ya mume na mke na mwenendo wa familia katika hali iliyopo sasa hivi. Na hata baadhi ya ma MC na ma DJ kwenye sherehe mbalimbali hasa za harusi na send off waliutumia pia kama namna fulani ya kuwaasa wanandoa wapya. Wimbo Zege la Familia ulitungwa kwa kuanzia, kitikio chake kilitungwa kuanzia mwishoni. Mtunzi anasema wakati anatunga alianza na pale unaposema familia imepigwa, ambacho ni kipande cha tatu cha kitikio. Halafu akarudi kipande cha kwanza, shangwe na tarumbeta zinazimika. Halafu ndio akatengeneza kipande cha katikati kilichounganisha hivyo vipande viwili. Na kisha akaja kumalizia mashairi. Ni wimbo ambao una mashairi 6 marefu kwa kweli, kwa sababu yanafafanua vya kutosha kuhusiana na kile kinachokusudiwa. Na mashairi yake yaliimbwa kwa kupokezana sauti za kike na sauti za kiume, na yamegawanyika kwenye makundi matatu ya ujumbe. Shairi la kwanza na la pili yanawakumbusha mke na mume wajibu wao kwa wao wenyewe. Yanawakumbusha kwamba pamoja na kwamba hali ya dunia ya sasa kuna wakati inajaribu kuchanganya kati ya usawa wa kibinadamu na nafasi za mke na mume kwenye ndoa, lakini mke na mume wanapaswa kukumbuka kwamba wana hadhi sawa kwenye ndoa, lakini hawana nafasi sawa kadiri ya mpango wa Mungu. Shairi la tatu na la nne yanawakumbusha mke na mume kwamba licha ya kwamba Mungu alipoumba sakramenti ya ndoa aliwapa wao nafasi kuifurahia ile ndoa, lakini furaha yao haiondoi hata kidogo wala kupunguza wajibu wao wa kuwalea na kuwatunza watoto.
Kwa hiyo shairi la 3 na la 4 yanawakumbusha kwamba kufunga ndoa sio kula bata za mume na mke tu, ila pia ni kubeba wajibu wa baba na mama pia. Na shairi la 5 na la 6 yanawakumbusha kwamba haitoshi tu kuwa na mahusiano mazuri kati yao ndani, wana wajibu pia wa kuratibisha vizuri mahusiano ya familia, baina ya familia yao na watu wengine nje, kama vile majirani, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na kadhalika. Yani wahakikishe ndoa yao haiwi fimbo ya kuwachapia watu wengine nje katika maisha ya kawaida, lakini uhusiano wao na watu wengine nje haui sababu ya kuibomoa ndoa yao wenyewe. Huu ndio wimbo Zege la Familia katika volume 10 ya kwaya Mtakatifu Kizito. Karibuni. Shangwena tarumbeta inazimika, vigelegele vipiga vinakarika, familia tazama inabomoka, msinge na kuta zake inapasuka. Haya shibe tuungane kukarabati, wanondo mbuzo na zege na familia. Familia imepigwa pigo kubwa ubavuni, wapenzi kimya tusikilizane, mbinu tushauriane. Tu sigeri tane, pinu tu
za mwisho wa mwezi. Unatangaza mapungufu ya mkeo kwenye baa, na kuya tatu hapa kuanzisha nyumba ndogo. Unatafuta mkanda wa uzito wa juu kwenye uso wa mke wako. Pendwa makuu ayopeleka shambani. Shangwe na tarumbeta vitasimika, vigelegele vifijo vinapatika. Familia tazama vinabomoka, msike na kuta zake vinapasuka. Haya shime tuungane kukarabati, kwani ndugu zote zake na familia. Familia imepigwa piga kubwa ubavuni. Wapenzi, kimya tusikilizane, Erepidudu shauriane. Unauza uhuru wa mkeo kwa wazazi wako na dada zako wakali. Unasahau ya kwamba uliwaacha huko kwao, ukaambatana na mkeo mwili mmoja. Wazazi waheshimu lakini mkeo mnene kama Kristo alivyolipenda kanisa, takatifu wapate iwe kuru. Shangwe na tarumbeta vinazimika, vigelegele vifijo vinakati. Familia tazama vinabomoka, msike na kuta zake vinapasuka. Haya shime tuungane kukarabati, kwani ndugu zote zake na familia. Familia imepigwa piga kubwa ubavuni. Wapenzi, kimya tusikilizane, Erepidudu